Mjomba. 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 Mjomba, mjomba. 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 Samson. Samson. Vipi bangi yao? Bangi wapi wewe? Uita kuanzia mbali sisi unafika unanishika chiko, unanikurupua. Asa wewe mbali mimi naanzia kuita kule kaka. Kiita kuanzia mbali mtu akusikia amke. Mchana kwa upo unashtuka hivi. Tatizo nini? Kinachokusumbua unaelewa ni nini? Hapa nipumzishe nipumzishe akili unaniita nikurupua nikurupua. Mtu anapanga na kukatakata kwa sababu msafuma kama haya. Kiita mtu akusikie. Tajui ndo anapumzika wewe sio maskini. Tuachane na haya. Asa vipi mjomba nimekuta? Mjomba yu. Ila kaondoka kaina nadogo shambano wame na kuangalia. Itafuna. Asa kaka, uono mnusibibi nani mjomba ondoka nadogo shambano? Yee ya medaikomba nda kuenda kufanya mazoezi, nikaambia dogo nyanyanai shambano, nikaangalia vitafunwa basi. Tuongela kuongea kweli. Ilikitokea la kutokea huko, la kumkuta, la kumkuta huko. Dogo waneza kumudu nani? Dogo sinaleta taarifa. Taarifa sio tatizo, saka. Mekuja kwenye taarifa ukamuacha kule. Asa diba hapo wendo na kuharibu. Hapo tunapoanza kubishana tayari tunaweza hatuwezi tukapata mwafaka. Kikubwa ni kujadiliana sijue nini cha kufanya. Tatizo lako kaka bwana nyinyi mnajiamuliaga tu. Yaani kitu mkiamua kichwani tu unaamua tu tufanye hivi. Mimi amnishirikishi mnanitenga kwa sababu mimi ndipo niko pembeni. Sasa hapo unaposema kwamba uko pembeni unamaanisha kwamba wewe sio ndugu yetu. Lakini wewe ni ndugu yetu. Wewe ni ndugu yetu kabisa. Wewe usingekuwa ndugu yetu wa Mungu nifanye. Uko hapa kwa sababu wewe ni ndugu yetu. Na kwenye kweli lazima niongee bwana. Kwa nini wewe mnafiki kwa kweli naongea? Wacha na mimi nikuja tu kumsalimia mjomba. Kwa kuwa hayupo akirudi tutamwambia kwamba Diba yuko. Kwa sababu mjomba katoka mjini, kaja kijijini. Sasa tuna tena thamani kwa. Unakuja kumwangalia mjomba tu basi. Kuzema hivyo unakosea ndugu yangu. Mimi hapa nyumbani, hapa nyumbani. Mara kibao nakuja, lakini nyinyi kwangu kule, kule kwangu kuja mnaona kama mnaona simu mnapochukuliaje. Mimi nakuja ndugu zangu kuwatembea mara kibao tu. Sio kwa sababu ya mjomba, ila nyinyi kwangu mimi si kuna nini? Usifike mbali. Nafikiri kilichosababisha hili tatizo unakijua vizuri. Kabla mjomba hajaja kijijini mbona tukatembeleana vizuri? Lakini kwa sababu mjomba ndiye kilichosababisha matatizo hapa katikati, hata muda wa kupika chakula, haupo. Utapatikanaje muda wa kwenda kutembea? Sina maana hiyo kaka, hapa nyumbani mimi nakujaga. Ila nyinyi ndio kwangu mnapoona sisi kama wapi? Kanyaga mkanyage. Mimi nakuja hapa nyumbani ila kwa leo nimekuja kwa sababu kusalimia mjomba. Sasa nikasema uongo. Akirudi na dogo namsalimia. Alikuja bwana Diba hapa. Bwana tamwambia kama alikuja kwa ajili yake. Haina shida. Wewe endelea kuchapa bwana. Mimi si uchapi, sema nabadilisha, najaribu kutuliza akili nijue jinsi cha kuweza kufanya. Si umalizika bwana? Mjomba naomba uniambie. Mimi najua mjomba una tatizo. Mimi sina tatizo. Una tatizo vipi wakati mjomba wewe una tatizo? Niongee nini ili unielewe? Nimesema mimi sina tatizo. Mjomba, sasa kama una tatizo hii tabia yako kuanguka inatokea wapi? Nimesema sina tatizo. Mimi sina tatizo. Mjomba, asipoamini. Mimi najua una tatizo. Twende kanisani ukaombee. Nimesema kanisani siendi na habari za kunifuatilia sitaki. Mjomba, wewe una tatizo afu kanisani hutaki kwenda kuombewa. Inategemea nini mjomba? Basi twende kwa mganga. Unasema nini? Twende kwa mganga. Kwa mganga nikafanye nini? Kwa mganga siendi, na huyo mganga wako nenda mwenyewe. Mimi siendi kwa mganga. Mimi ni sura ya kunipeleka kwa mganga mimi? Lakini mjomba, kwa faida yako. Mjomba. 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 Kaka Rustambo, ujambo? Sijambo. Za siku? Asafi tu. Hatuonani. Sisi tupo ila nyie tu. Ni karibuni sana nyumbani. Mimi na dada yako nilikuwa karibu sana. Kwa hiyo naomba ukaribu wetu na dada yako basi tuwe na nyinyi hivyo hivyo. Wapwasa wako wako wapi? Nahisi watakuwa shamba. Watakuwa shamba. Karibu ni nyumbani. Asante sana. Nitakuja nikutembelee. Haya. Haya, ukawasalimie. Haya.
Mazoea kweli ya matabu zake. Itajita hivi ninarudi kwa baba na mama. Mawazo yangu yote ni kwa watoto. Naona unafanya usafi. Ah, yomba naona sifa zenyewe zilivyokuwa nyeusi. Hapa tukiambiwa na mgeni matatizo mjomba. Naona unataka uanze kupika pika. Eh, njaa, njaa. Sisi njaa hapa inaniuma. Wani malizie malizie hapa. Alafu mjue cha kuanza kufanya ni nini. Nini? Kwa nini tumemtiani kama hii? Tumekosa nini? Njomba. Njomba. Tumbebe. Umbebe umempeleka wapi? Wewe umempeleka wapi? Wanyo tuzo yake likitokea mpaka amue mwenyewe kuamka, amue mwenyewe kuamka. Ndio unafanya hivi sasa hivi. Mama mwingine Mungu naye anaangalia bwana wako hapa. Jikosa kwa Mungu nini mpaka mtihani kama hii ambayo inatuzidi umri? Eh, sio mikubwa mtihani ya hali yetu ndio maana tumepewa. Utapewa kitu ambacho kiwezi. Hii mtihani imetuzidi umri. Sisi tuna umri mdogo mtihani ina umri mkubwa yatuzidi umri. Kwa nini tumekosa nini kwa Mungu mpaka tunakupenda matatizo kama haya? Tumbebe. Mema basi. Mema basi. Mwenyesha choka, nimechoka na maisha kama haya. Hata umechoka, umechoka kwa semeji. Ah. Mwingine wa Mungu naye anaangalia bwana. Ah. Ah. Mweke hapo tu. Mwambie sema na kukusumbua sema hataki kusema. Sema. Siku atakufia, mimi nakwambia kwa siku anakuja kukufia. Njomba. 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 Namtafuta mjomba? Yes, jimu simuoni. Kenda hapi sasa? Sijui, ndo maana namtafuta. Usisi kwa unasema kwamba mjomba hayupo, wakati ujiangalia angalia ndani. Nisha angalia hayupo. Umeangalia mbuko hayupo. Mjomba mimi nimemwacha hapa. Hapa na chambara kuniambia. Mimi sijamkuta. Sasa jamkuta, jamkuta, jamkuta. Mimi nipita hivi. Utakapokutana tutaweza kitokea. Mimi nipita hivi. Tafuta huko na mimi tafuta huko. Poa. Haya.